3. Kwa majina naitwa Marwe Teka Ali, mchezaji wa Webuye Basketball Team Railways. Tunahuzunika sana kwanza kwa events zenye zime happen. A few weeks tumepoteza one of the rims zenye zilikuwa zetu za kutrain for basketball. And today we are also sad that rim nyingine pia imeibiwa. So hii ni cases za insecurity zenye zimeanza kuongezeka sana hapo Webuye. And the security are not working as such. So tungependa ni wito wetu kuwa maafisa usalama na viongozi waingilie kati na watusaidie kwa hii issue. Imekuwa issue kubwa sana. Saizi nao sisi watu wa basketball Webuye hatuwezi train because of this thing yenye imefanyika last night. So currently hatuna anywhere pa kutrain. So we are appealing to the leaders and the security personnel waingilie kati kutusaidia. It's a big issue. Kwa majina naitwa Peter, mchezaji wa basketball hapa Webuye. Tumeamkia usiku wa asubuhi ya leo tukapata posti zetu zimekatwa, na si muda mrefu, more than 3 weeks hivi, ile posti ya chini ilikuwa imekatwa. Leo tumeamkia asubuhi tumepata ingine imekatwa. Sasa tunaomba serikali na maafisa wa hapa Webuye waweze kutupatia usalama, sababu wanachukulia advantage ya hii curfew usiku, wakati watu wako wanakata hizi posts. Sasa vijana tumebaki hatuna mahali ya kufanya zoezi. Tumekuwa tukihost hapa tournaments hapa hivi Webuye, lakini sasa hii hatuna mahali ya kutrain. Uwanja iko lakini post wamekata. Sasa tunaomba serikali tusaidie kupambana na hii hali ya insecurity.